Kabla ndugu na dada wajaongea, Sharon, karibu. Madhabahu na kanisa lote kwa jumla, ningependa kwa sababu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sharon Migide. Bariki. Basi. Nafasi ni ya ndugu na dada marehemu. Waweze kusimama na kuweza
kuja hapa karibu. Ndewe za Holy Spirit. Na barina. Na viko ba mundia. Nyumba ya mundia. Aga tanji kwa la pola. Modi. Babole kutamaro madako marome za haki ya kebe. Mbo mangana kwa mundia gena kwa bole na hodi kia mundia ya kwa mina naru. Mundia. Mzinu mbila yunga mundia. Ambu mnene kwa mundia. Na mundia ya kwa rikuti gana ya narubi abamu abu. Abisu kurububo nyo. Kukunda ziza mwabisi ya mundia. Mundia la jimbole ya mjali. Kandegu kendu ndi. Jimbole mwane kukabendio na visa. Bo nzi yu nzizi yombeku. Jira nzuma ne. Nzi za genzi na naha asi na jibuki likunizi. Mbola. Mshiri. Kuna kukore ni. Nzi njini nga nambenza asi. Nyumba yetu ya kukubo nori. Suvire. Abazi yetu. Abingi valita za bazi ya lengu. Kukwa rekoke digana godo ni babiri na rozi. Nababiri wa minyengo. Nila suvi la kumuru ulidazi. Nante ya nze nonda. Kukwaza kwa mundi ya. Nge kire anaroji mundi ya wambisa ho. Mwana kunze sambore. Ano mundi ya zinyima kunze. Wakabiruka na mundi ya. Wakakibwa na mundi ya. Kwa hivyo godon. Mila yekuzi wa giri gari. Mbuliwa pala ni mbukwa warandi. Mbukwa warandi saa ya kubuki la kubura gori. Mbukwa godo ni bakunagizo. Saa ya kujereji kubura gori. Godo ni bakunagizo. Subirika bendio. Muna sinu guajida. Yaka wale madam. Ramua wakaraha. Yakono kudoka gari ndi. Ime na wabiri. Nara kumana ni wahura akime lida. Godo ni ya kime la yako. Nyinga ja godo ni ya inake digana jo. Jalara digina jo hambiri. Masada medere muramua. Rozi. Kisa gili zigindu ya godo ni. Jari naro mfa. Weza konda kabwaze garaha. Wana wa godo ni garaha. Enene mkubike mbisara. Chakra nana bukoni igombabya godo ni dukile ngo benu kutimu kinge sana ni kibune bya yitinen bya yakone hanaro bi manzi dabe nendroza kuri godo ni yaji njini zangi na bolla mushiki mane kure na kuzya lengo nzi mbola ka ndio sara mane baba ba cha sare ngi babe no iba baba ra na kunyi kande sai kuri ndi yango na kuzya lengo uruka kuri baba ba huru ai. Mutuweke katika maombi. Ndewe za bisho. Kiti za bisho. Pamoja na pastors. Na mapasta. Na maassemblies. Na maassemblies. Mkwano wa ndugu yangu Godo ni mundia. Msalamie katika jina Yesu. Amujambo. Amujambo tena. Jambo. Enda kawole mramwa pole. Ningesema semeje pole. Watoto wangu pole. Watoto poleni. Na jamii kwa jumla. Mie mmesikia ndugu yangu akisema. Pole pole. Mjaji tuyu. Ndugu yetu huyu. Ni mtikiti nda mimba. Yeye ndio mzaliwa wa mwisho. Lakini tumempatia uwezo amekuwa mkubwa. Kwa kumuha mkono wa kule umunene. Ujue ni kwa nini? Ukiuliza ndogo yetu huyu kitu. Ndio mtemye kiendo.
Joy Gordon akakunyima. Eh, ana rafiki mako dai. Nimehudhunika kweli. Mwere no mwere. Nimehudhunika. Mwere niko na vuo. Mwano kienda ndugu za wa Gordon wawili mbele. Alikufa kwa accident kama hii. Eh, wapuzira kwa barabara. Kijana na ndugu yake akapata accident kama hii. Mwana moyaya hapo. Ah. Atperi. Kanisa letu ya Holy Spirit. Eh, kibuga na yetu ya Holy Spirit. Ndugu ya Gordon alikuwa anaitwa Buruku. Moyaya na Gordon bamranga Buruku. Kuja nyumbani kurudi getali accident ndio hiyo. Natulale ngona aziza kitane, nano rajiani kubarabara. Ndugu ya Gordon mwingine mkubwa mbele yake. Ndugu ya ayo wabu mnene. Akaenda kwa mkutano yenu Kihanja. Nazi ya mulivuga na Kihanja. Lipo toka huko tumbo ndio hiyo akaja Nairobi akaaga. Baya atula yo, daneja za kumbulu mwanaza Nairobi, natula ho. Kijana ya ndugu yake huyo. Mwanaye mwana mwanaye hao. Uliona alipata accident juzi. Eh, anaone ajali kange Nairobi. Kwa hiyo koma la baba wetu Masara. Eh, kanisa boma ya baba yetu Masara. Imeisha, imebaki wasichana wawili. Eh, ya kufa, batika bakana. Na omba maombi kwenye mtume. Mtume ni Sara, mtume ni Sara mwenye dala ya Na vile